Sasa Maasai iko mzuri kabisa. Sisi ni watu wa health. Watu ya health. Afya. Afya. Sasa sisi tumekuja kuwahimiza ya kwamba kila kitu yenye mnaenda kukula, ukienda kukula kitu yoyote, unaosha mikono. Anaoga mkono? Unaosha mikono na mguu. Mikono tu. Unaosha mikono inakuwa safi. Na hiyo kitu kama unakula unaiosha pia. Ile kitu anakula anaosha? Kitu yote yenye unakula unaosha. Kitu yoyote mimi nakula anaosha? Yeyote. Hiyo ugonjwa imetokea ya cholera. Ugonjwa ya nani? Ya cholera. Inaitwa Cholera. Cholera ni nani? Ugonjwa ya kipindupindu, ya kuharisha. Ukikula vitu chafu. Ndio mimi nasikia ati kuharisha. Ndio hiyo. Sasa ndio maana tunawahimiza mkikula mnaosha mikono. Tunaosha mkono. Kila kitu yenye unakula unaosha. Kitu yote mimi nakula naoga mkono. Kila kitu. Kila kitu Maasai. Ikipewa kila kitu anaosha mkono. Naosha mkono. Na kuna kitu kingine? Hakuna. Unaweza ongeza na maombi juu. Maombi? Unaweza omba, unaombea hiyo kitu unakula. Kwa hiyo Maasai inaombea, inaosha mkono. Kuombea na kuosha mkono. Kitu yote anakula, anaosha na anaombea mkono. Si ati unaombea mkono, unaombea hiyo kitu kukula. Ameshika sasa. Umeshika? Anaombea ile kitu anakula na anaosha ile kitu anakula, alafu anakula. Shauri iko kipindupindu, iko cholera. Inafanya mtu anahara. Sasa itabidi nikae hivyo nikisema hiyo ndio nisisahau. Niambie marafiki. Hata kwa kibanda kila pahali. Unawaambia wote. Nitaeleza hao. Haina shida. Asante sana. Asante sana bwana. Na mbuzi yangu itaoshwa? Hapana, mbuzi hauoshi mbuzi. Haya, washana nayo. Asante sana. Wacha niende. Tutaongea. Asante sana. Naosha kipindupindu. Nimesema naosha kipindupindu, iosha cholera, iosha mkono, iosha matunda. Nimesema mtu. Asante. Imeelezwa iosha kipindupindu, iosha corona, iosha kipindupindu, iosha mkono, iosha magoti, iosha mguu. Karibu. Nani naosha? Ni mimi. Habari? Vizuri sana. Mimi niko na njaa, niko na haraka. Nataka kwenda na nasikia njaa na sidi. Unauza vitu? Utakula nini? Nyanya, hata kama nakula nyanya. Ai, Maasai huwezi kula nyanya, kuna ndizi, kuna maembe. Iko mandizi? Kuna machungwa, kuna mandazi. Hata iko hii? Hebu osha mimi, ngoja kidogo. Naona hii yote iko, sijui nitakula gani. Unaweza utachagua yenye unataka. Nitakula hata hii. Osha mimi mkono kidogo. Unajua imeelezwa kama inaenda kila pahali inaoga mkono na inaoga mkono. Ni vizuri. Ni vizuri kuweka usafi. Inakuwa usafi. Kwani unaitanisha? Naelezwa kama anakuja. Lakini ungeniambia tani kutoa. Anakuja. Ikaelezwa kama anakuja anaosha kila kitu. Ngojea. Simeelezwa na watu ya afya naosha iko kipindupindu. Lakini kwa naosha ni mandazi. Simeelezwa isikule kitu kama haijaosha. Ndio mimi naosha mandazi. Anasema mkono lakini si kuosha mandazi. Wewe hapana afya, wewe hapana afya. Ndio osha chakula hivyo. Si itakuwa na corona ndio mimi naosha. Cholera. Si unaona ilikuwa hapa ndani. Haiwezi pata corona. Corona ama cholera. Yote kipindupindu. Mimi hapa naosha. Sisi tutakula kama umeiosha. Sasa ilielezwa kama inakuja hapa ikuwe hapana kula tu kitu namna hiyo. Inaosha na alafu hata inaombea. Sasa acha mimi naombea ndio nikule. Sisi naombea hii vitu yote iko hapa. Mimi anaombea hata mandizi, mimi anaombea hata mandazi, hata nyanya, hata pilipili. Kama mtu anakuja hapa anakula isikuwe na shida hata kidogo. At least ikuwe inasaidia yeye kabisa. Mimi naombea yote isaidie ndio ikuwe mzuri kabisa. Ndio at least kama naombea hii kitu sisi anaelezwa inaombea kitu yote kabla ikule. Ndio sisi anaombea ndio mambo imalizike. Mimi naomba na kuamini kwa jina la Yesu. Maasai, mbona umeshika chakula ya customer? Sisi imeelezwa na hii watu ya kipindupindu, hii ya muafya. Isikule kitu yoyote kama haijaoshwa. Ndio mimi unaona naosha yangu ndio mimi anauma. Unasikia? Unanisikia ndizi yangu iko chafu. Osha mkono, alafu ushike hii kitu ukule. Nimekwambia niko mchafu.
Nani anakuwa chafu? Siko kipindupindu. Iko wapi? Inaelezwa hapa naona na macho. Hapa ndani ama umenichafulia ndizi na hata mimi hapa nashukua. Hata mimi hapa nashukua sasa hiyo. Kama anakataa. Sasa mnanilipa na hiyo mandazi mnanilipa. Ni wewe unakulipa sababu ameshika ndizi yangu. Mtu inalipa ile kitu anakula. Lakini wewe ndio umemshikia ndizi. Nani anashika? Hautaharibu kazi yangu Maasai. Mimi anashika kipindupindu. Maasai hamtaharibu kazi yangu. Mimi anaenda, yeye jipanga yeye mwenyewe. Hebu lipa hii mandizi na ulipe hiyo mandazi. Nalipa na mimi sijakula. Wewe hebu lipa ndizi yako na ulipe. Wewe Maasai wako ndio kuja kulipa. Mimi nalipa je kitu yenye sijakula. Wewe Maasai kuja ulipe ndizi haraka. Wewe Maasai. Sasa ulipe ndizi yangu. Hebu mimi kutoka nikuwe Nairobi na nikuwe mtu mkubwa. Acha ishikwe hivyo na mtoto. Hapana, mimi si mtoto. Mimi simekuja kwa duka yangu. Ikifika kwa soko kunanga cha utoto. Hakuna shida. Mimi amekula nini? Umekula mandazi. Hii imekula nini? Ukashika ndizi ya customer anaweza jilipa? Si ndio inakula na inakula ikiwa kama inakuwa mgonjwa Cholera, si ni hasara kwa kijiji. Mimi hiyo maneno yote sitaki kujua. Pesa. Pesa ya kufanya kitu gani? Pesa. Labda uoleke kwetu ndio upewe pesa. Maasai mimi silipi ile ndizi. Maasai unatoliona lipa ile ndizi. Mimi kama ananyata tagonga ya magoti, hii tagonga mtu magoti sana. Tagonga kabisa. Itisha ile. Nitaenda kwa polisi kwa ripoti hiyo. Fuatana na Maasai wako, mimi hakuna yenye nalipa na sita.